Ah, Sueli. Majina ni Alexander Wambuzi Salasya. He is called Wambuzi Salasya, that's the name. Swali langu ni kuhusu ndoa. He is asking on marriage. Mimi ninaoa mke. He is married to one wife. Nakaenda kaoa na bwana mwingine. And they divorced and he went remarried to another husband. Nikaoa mke mwingine. Then he also remarried another wife. Na mimi mtumishi wa Mungu. And he is a servant of the Lord on the pulpit. Yule akirudi. So if the other wife comes back in the marriage again, can he still be a servant of the Lord on the pulpit? Or second question is asking again. Second question. He has two wives. And they have the Lord's table in the church. Can he be allowed to receive the Lord's table on the altar of the Lord? So he's a minister? Yeah. Like a minister? Wewe is mtumishi wa Mungu. Yeah, he's a servant of God. Let me get it clear. So he had a divorce and then married again. Yes. And then now he's a minister. Now he's a minister. Now he has two wives. The first wife came back. First wife came back again. When he comes back, will he continue serving the Lord? Can he still be a minister in the altar? And the altar means to give sacrament, pastor, the Lord's Supper or preaching. Can he still preach and can he still receive the sacrament? Okay. Those are the two questions. Okay. Now, according to the Bible, kulingana na Biblia, anyone have a divorce and marry again is an adulterer. Yule ambaye alioa na tena akaacha mke wake akaoa mwingine yeye ni mzinifu. Now the point is, swali ni hili, na jambo ni hili. There are many people who are weak. Kuna watu wengi ambao ni wadhaifu. There are many pastors who have remarried. Kuna wanaume wachungaji wengi ambao wameoa tena baada ya kufukuza wake zao ama kuachana na wake zao. Now to me that's not the perfect condition. Na mimi siwezi kusema hiyo ndio hali halisi nzuri. But because of the imperfect condition of people. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa hali halisi ya wanadamu. If these people truly repent. Kama huyu mtu hakika ndani ya moyo wake atatubu. And love the person wife. Na apende yule mke akonaye wake sasa hivi. And sincerely serve God. Na aweze kutumika na moyo mweupe kwa Mungu. Then out of mercy of God, I'll say, let him serve God. Na kwa neema tu ya Mungu na kibali ya Mungu naweza kusema tu muache atumike. According to the law of God. Lakini kulingana na sheria ya Mungu. He cannot serve God. Hawezi kutumika machoni pa Mungu. But God has mercy. Lakini kwa sababu ya rehema za Mungu. That he can give us a second chance. Kwamba anaweza kutupa tena toba ya pili. But even when the first wife wants to come back. He cannot marry her again. Lakini kama yule mke mlioachana na yeye anaweza kurudi tena umuoe kwa mara ya pili, haistahili na haitakikani tena. Because you cannot have two wives. Kwa sababu si nzuri kuwa na wake wawili kwa huduma ya Mungu. But if you want to help her a little bit financially, it's fine. Pengine kama unaweza kufanya hivyo na uendelee na shughuli zako pale chini na una nguvu za pesa kufanya hivyo, basi endelea tu kumtunza pale. Now I want to say this, according to the rules of many churches, people who remarry cannot serve God. Lakini kulingana na mimi na Biblia na sheria za makanisa mengi, yule ambaye anaoa tena kwa mara ya pili hastahili kutumika katika kazi ya Mungu. So there are different churches that handle it differently. Makanisa mengi yana
yanapeana mwelekeo tofauti kuhusu jambo hili. Some churches they won't allow them to serve at all. Kanisa lingine haliruhusu kabisa kabisa mtu huyu kusoma kwa madhabahu. Some churches give them a second chance. Lakini makanisa mengine yanapeana nafasi ya pili katika huduma. And I would say in your situation, if you really want to serve God, go ahead and keep serving. Lakini ningependa kukuuliza hivi, kama wewe una shauku ya kutumika katika Bwana na uko katika hali hiyo, hebu endelea kuhudumu katika Bwana.